I think nilianza mwaka wa 1999 na nilianza katika mji wa Kakamega. Ndio nikaanza kupika vyakula ya kienyeji na nikajulikana kama mama kienyeji. Nikawa siku moja ninaangalia katika hiyo vitu ya internet. Na nikaona kitu kama ni Oakwood ama ni nini na nikataka kujua hii kitu inamaanisha nini. Kuanzia hapo tukaanza kuwa in partnership na wakanisaidia kwa njia mingi. One of the most important I got is the website. I marketed worldwide and I was only within maybe a small particular area. Out of that website I get so many customers. I have grown, at least I get new ideas every time. Because somebody else calls me, can you make for me this, can you make for me this? So it makes me so happy in the morning, as I wake up, I know I'm having something for my daily bread and I'm getting a new idea. Mimi ni mama kienyeji, mimi ni Ogwood.